Mtangazaji, kabla ya kuagana tuweza kupokea simu studioni. Maisha ni kama kitabu, na kila ukurasa wa kitabu ni sawa na siku mpya. Ukifungua ukurasa mbaya, unaufunga. Ukifungua ukurasa mzuri, unautwaa. Unatulia, unautwalii. Huu ni ukurasa mpya na marahaba katika sauti ya dhahabu. Ana sauti ya dhahabu inayovuma redioni na kurindima pasi kukoma. Huyu ni Ali Hassan. Sauti yake ni tunu kubwa kwake, hususan akitangaza Kabumbu. Anafanya nini kule na suasua, kisha dokuwa mpira nje anakwenda kurusha. Sasa Mwanamani United, Yuan Mata, Mata anarusha kwake Pogba. Pogba anamtilia Rashford. Rashford anamega lile tonge tena kunyuma kwake Zlatan. Anaingia Zlatan. Anakwenda Zlatan. Anakwenda Zlatan. Ni mcheshi. Ni mwendeshaji wa kipindi cha Nuru ya Lugha kwenye Radio Maisha. Kipindi kinachopakata na kukuza lugha ashirafu ya Kiswahili. Nimeanza kutangaza mimi. Nafikiri nikiwa tumbo la mamangu marehemu, Mola mrehemu. Zia mawili matatu kuhusiana na karatasi ya Kiswahili kwa ujumla. Nikumbushe kwamba kabla niondoka, swali la takrima kauliza mwalimu. Ni mtunzi wa mashairi, makala na hadithi fupi miongoni mwa kazi nyingine. Huu utangazaji na uandishi, kuna baadhi ya watangazaji Mwenyezi Mungu amewajalia, na mimi nashukuru. Naliona hilo pia amenijalia, naweza nikaandika na nikatangaza. Kuna baadhi ya waandishi ni wazuri sana kwenye magazeti, lakini ukiwahoji labda kuzungumza redio si wazuri. Na kuna baadhi ya watangazaji kwenye redio na TV, wasukumzaji walumbi wazuri, lakini kuandika hawawezi. Kwa hiyo nafikiri mimi nashukuru sana Mungu, hilo limenifanyikia na pia limenisaidia katika uandishi wa fasihi. Wakati wengine walipiga lami, wakamaliza soli ya viatu vyao, wakafa moyo kwa ajili ya kushindwa kupata miadi na waajiri. Sikutaabika sana kutafuta kazi, namshukuru Mungu. Manake nakumbuka nikiwa chuo cha utangazaji kule KMC. Nimekwenda KBC kwa mwaka wa kwanza ule vya habari. Wajua ni vigumu, labda kile ukifika utaulizwa, wataka kumuona Hasani, wataka kumuona nani, wataka kumuona nani. Yeye una miadi naye, una appointment naye, ile uangusha sana watu. Unakuta mtu akiambiwa mara mbili atasema pote lea pote. Wacha nikapana. Endelea kubisha, endelea kuwasumbua. Mpaka atasema huyu wacha nimpe sikio. Ile kutoa tu maoni nilivyoona mpira akasema hapana. Kijana mzuri mimi namtaka Nation. Akaniita. Nikapewa ile attachment pale Nation, sasa nikaacha KBC ambako nilikuwa niende kufanya attachment. Yeye ni maridhia na kipenzi cha wengi, chukizo la wachache. Ila pia anamotishwa na kazi za watangazaji wengine, pamoja na kuwamotisha na kuwafaa watangazaji chipukizi. Nafikiri ni napotizama wenzangu wanavyofanya kazi zao. Napotizama Sky. Waandishi wa habari za michezo wanavyofanya kazi, CNN, kina Richard Quest wanavyofanya kazi zao. Na anayenimotisha zaidi ni bwana mmoja mtangazaji kule Zanzibar. Nilipokuwa nasema naye nikiwa Zanzibar, anaitwa Makame Abdalla. Anaambia kitu kimoja na huwa kinanimotisha sana, kwamba unapomaliza kipindi chako, tuseme napomaliza kama Nuru ya Lugha leo hii, jioni hujafanya kazi. Hata kama utapigiwa simu uone kwenye Twitter sijui una trend, watu wanasema kipindi kilikuwa kizuri sana, mahojiano mazuri, jioni hujafanya kazi. Kivipi? Kwamba kile kipindi kijacho kiwe kizuri zaidi. Hadi leo anakumbuka siku yake ya kwanza kwenda hewani alipokuwa na vipepeo tumboni. Mashallah, na alivyo bora sasa. Alikuwa KBC, nakumbuka vizuri sana. Nikiwa na Salimanga na fikiri Jakoyo kukiwa na mpira. Sasa nilipewa tu mic nitoe maoni. Mwanafunzi KMC na nini, toa maoni. Kilikuwa na mchecheto bwana. Kana wazetu mwasikia Magwiji, jamaa zetu hawa waamini kwamba sasa unafanya nao kazi, mchecheto ulikuepo bwana. Vipindi bomba, muziki wa kisasa wa kia. Ama kweli chema chajiuza. Radio Bora ni Radio Maisha. Laban Shaban, KUTV, makala ya sauti ya dhahabu.